wangu watu watu <laughs> i hope mko sawa i hope mko sawa hii ni episodi ingine tena tunaendelea kutoka mali tuliachia nilimsho tutaendelea from where nilipata nini ndechu ama license na pia nika nikatoka hizi services na nini mabanquet nikaingia sasa kitu inaitwa cna lakini hivi ndio kulienda so hizi job zangu za banquet zika zikaanza kupungua na pia nikaona lazima niendelee na shule ndiyo yani ni maintain ka status nilikuwa nako ka student you know so balance shule na job ikakuwa ngori so ikasemekana na boy wangu saa Harrison juu sasa nishatoka kwa Ashuka but bado si upatana na yeye hata sikuwa itoka officially so mpaka wa leo mi uishi kwa Ashuka juu sije itoka huko officially so Ashuka ujue kikawai, kikawai umana narudi kwa room yangu kwenye huko anyway <laughs> nikaona hapa job na shule hazingiani lakini boy wangu anaitwa Harrison alikuwa anaitwa Harrison Moura ananiacha nikae kwake so nika kwake hapo you know. sanikabla nipate apato nimemrudisha nyuma kidogo so you know alinisaidia nikaishiishi kwake ndio tkamv ndio host kumi na mbili hivi so kidogo kidogo sasa harrison ameniambia bos awezi fanya hizi job za banquet maisha yako yote kuna mahali nataka kukupeleka kesho malitujob tuzuri hakuna kuchoka sana tivenye we uchoka hizi job za wetu na beba the whole day huko unarudi ka umeisha hata uwezi soma hata uwezi hata kulala ni shida ni venye umechoka ushaichoka mpaka unashindwa na kulala anyway akaniambia kuna jobs fulani wani zamashosho na maguka hivyo ndio aliniambia yani wazeia na eh, ma ma magran mahuko akaniambia tu job yenye unaenda kuduu huko unacheza cheza nao you no know, ka game kanaitwa bingo unawaambia wakule mnaenda nje kwa garden unawapeleka nje ini job tu una chill yani job aina noma He, nikambia harizon really? job kama hiyo ya kuketi tu na maguka azinika huka yangu home na shosho yangu home ni kwenda tu kuchill nao na kuchapa tu story nao ah, harizon akaniambia ndio hivo umewai umewai on point ya yeah, ndio hivo Ambia, by any means huku niambia kitambo akaniambia huku lazima urelax kidogo ujuejue wantu upate ndai ndio maana nimekupei idea noma sana yenye tu hakuna story nyingi na unalipwa do mob kuliko zenye unalipwa kazi yako tu kuchil na mashosho na maguka na kuchapa tu story na kucheza na wao tu game, game ju kidogo wamesahau ka, ka ugonjwa kanaitwa kanaitwalze wengine so una deal nao tu venyewe unaweza deal na grandma yako ah, nikasema hiyo mchoro imeweza mchoro imeweza mbaya na nikamwambia gota juu ya hiyo story so sikesho ikafika batwaze kabla niendelee mkiona hapo down bana na ma atu ka mia mbili na kitu so ka una watch bana wewe hapo bana we mrembo hapo we Boy wangu hapo we mama hapo we buda bana dada apo tafadhali, subscribe bana inanisaidia kwah napia hitioikhane like nambia na mabestewenyoe na pia mshare. au sio wacha ningoje hapo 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 subscribe hapo shukran I'm sure by watu kaa kumi wame subscribe. ama so tafadhali nsaidieni hapo so anyway tuendele the next day ikafika amesema twende nikupeleke kwenye nilikuwa job kitambo e, nikasema sawa kama hivyo ndio iko sawa tukaenda huko kafika facility fulani inaitwa eh, inaitwa mdbk hii imebadilishwa jina mara marakaa kumi sijui kwa nini but tukafika huko kinyumba kia gorofa kinakaa poa kinakaa kihoteli hoteli kuingia ndani eh, nikagongwa na kauvundo fulani eh, nikauliza Arizona na nawapa kuna kauvundo fulani kananismelia ni kama kidogodogo saile huwa nimeharibu choo ama kidogodogo saile za high school hivi yani ka karufu ka, ka fulani kana mix boss wangu <laughs> nikashindo kuna ndaje hapa kumbe amenipeleka home fulani ya community kabisa ya watu maskini but mimi kwa akili ninajua nimekaa mkuchil na mashosho naona mashosho kwa wheelchair. na wawevi back wengine wamekaa tu hivi wengine wako hivi wengine wametoa ulimi nje manze wengine formula yao imeharibika kuliko yangu so wako hehehe, wanacheka lakini sasa formula yao Hey, ko awana kaa zote hapa na hapa kuna kamoja chui wacha mimi ya yeah. anyway so kidogo kidogo akani introduce kwa akanii nikajaza ma. nikajazama hey, kumbe training ninafanyiwa siku hiyo hiyo mi nikazania arizon akanini akachomoka akaniambia we bos si na gari yako so si unajua kurudi home so wacha mi niende zangu wacha hui jama naitwa wili mblaki wa huku akutri harizon huyo chwi amechomoka jama wangu wili kizungu yake manzee smenamabana so, yeah, yeah. ah, kizungu aiji kiki bana akanisho kituingine akanisho kitu ngini, can, can kikitu, kikitu kia bluu kikona you know,

hakunaga sijaipata kaa hiyo niliona tu niko heaven. niko heven watu wangu wili aliniingiza kwa rm tukapata shosho fulani ana s na msalimia ananiambiadsa uh, don't say anb she kashindo kashindom si nimekaa ku, kucheza bingo na ku, na ku, ku mashosho company kuchapa story nao e, kwa kichwa ndio nikajiambia hivyo He. niliona ameenda amegeuza shosho amemtoa nguo kumtoa nguo wa wow, la, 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 la. nilipata amejiharibia pale ushaiona yani wachana na mtoi mtoi ushaichnge mtoi dipe unamto ana haribu tu kidogo kidogo manze hapa unaona shosho fulani ameharibu venye dipe imetolewa hivi uvundo ina kugonga ya moto moto na ukokaa t metes awe wili akaniambia camlote see what igara doing here wili aligeuza geuza huyo shosho hivi Rr, akampanguza oh, oh, nimevalishwa nkambiwa hivi hivi make sure umempanguza hivi na shosho shos hapo amechanganyikiwa hakuavile hiyo hey! time yote, yote nilikuwa nimechanganyikiwa manze ushaigongwa na coffee na madhe yako ukaona masumuni kaa n au jui uko wapi unaona tu dunia z... unaona tu masiz wako na mabro unaona wakiwa wakipoint finger wakikucheka seconds hivyo ndio nilisikia Actually, kuna siku moja nishawai kabla hapo bla ni mpe story moja ya coffee. siku moja nimetoka tu raundi, raundi sasa kenya Nimetoka mtaa. Unajua na maboys na maboys, mmeshinda hapo mmeketi kwa mawe mmechill. Ah, saa moja imefika. Siku hiyo nilikuwa nimechelewa kidogo. Nilikuwa naingia kwa house 6. Afuta nimesikia ka sembe kamenuka mimi huyo. But siku hiyo nikachelewa nikaingia kwa house nikaenda kwa house 7 tukachana na maboys wangu. I guess ni story zilikuwa zimeshika. Mimi kwenda kuingia kwa kijaya yetu hivi kuifungua mlango hivi nilisikia pa nimewashwa kofi na madhi hey, nilisikia masumuni sasa venye nilisikia hivyo ndio nilikuwa nasikia hapa kwa hii job ya cna juu ya harufu kuona shosho akiwa bila nguo na kuona mwanaume mwenzangu venye anamgeuza akimnini so madhi alinichapa hiyo kofi hey, nikajiuliza watu wangu First of all nikahepa nikaita maboizo wangu tena meeting ushaita maboys wako meeting mbrainstorm mjiulize ni nini madhe amenichapia juu nikaambia maboys wangu si wiki nilichapo ikianza na sijafanya makosa yoyote hakuna tuka tukaona hakuna makosa tumedu juu wazazi wetu walikuwa na kolabo you know kasema hakuna makosa wakasema hapa hakuna makosa so tukashindwa ni du nini madhe nimeenda kuingia kwa gate mlango madhe akaniwasha kof Wakaniambia we jaribu kuingia tena. Akikuasha we uingie ndani ya kuashe, Then umuliza ni aje. Umenigongia nini. So siri tukamua wanda. Can wish good luck? Tupatane kesho. Mi ni kwa hao. nikaingia kwa hao pole pole na pata maze ya Eh. Nika kete nika Ni aje si ni mekama while ago. Ukaniwasha kofi na ninajua. Mi uli last week. Last week na akacheka. Ah, mazea, ka angali, ka niangali, ka <laughs> kijana wangu wewe umekuja we nyumbani masaa baba yako ukuja nyumbani mi okofi kofi nimemtonga ni babako kuja nyumbani masaa ya kawaida bana kuja saa kumi na mbili kama kawaida ndio mi nimezania ni babako ameingia kwa nyumba sasa ndio nikamwacha sha kofi so hiyo wacha tuipostpone ukikosea tutaingiza hapo ikuwe ni balance zimebalance out anyway hiyo story ni true story lakini modified kidogo anyway turudi hapa nime nimechanganyikiwa shosho ndio huyu to make matters ws kumaliza tu hapo tukaenda to the next shosho mwingine akuwa shosho vile alikuwa tu kademu fulani kameachilia kazee kidogo kana nguvu akataki kuguzwa nikaambiwa yuatani hey, hey. nikaambiwa venye tu nimefanya huyu shosho mwingine wili ananiambia hivo panguza huyu pia ii nilimguza hivi, hivi, hivi. Ay, ay, ay wili akanisaidia akanisaidia akaniambia oke panguza hapo oh, mimi shindwa gai nilikuja us kufanya nini mama we ninaosha mama mzima ninamtoa nguo gai mimi sijawai fikiria hivo sijawahi yani unaona ecosystem ya mzee mzima hata afadhali naona mwanaume bt ndiyo nikaanza kugongwa na reality inakaa hivi najiuliza yani hii amerika hii ndio nimekujia hii kidogo nimeambiwa tuende kwa watatu watatu ndio huyo nimeanza kushika wanne hey, wanne mimi huyo teketeke but nikasema kesho sirudi naendelea na job zangu za za za, za, za shiru but job nazo za shiru zimeanza kuisha h after kufanya hiyo round moja tumefanya watu wanne watano sita kidogo kidogo nime nimeambiwa 15 minute break nilienda kwa window nikaangalia nje parking nikaangalia ka stanza kangu nashindwa wa yaani nimekaa mhuku ndio ni na gari lakini manzee nimekaa mkuachilia dignity yangu yote hapa sirudi hapa sirudi nikasema sirudi sirudi hii job sitaki nilirudi hey, home Later on nikauliza Harrison bana ni aje uliniambia naenda kucheza na mashosho Harrison alicheka yake yote akaniambia boss ningekuambia kenye unaenda kuduu ungekataa kuduu lakini jumedu leo jaribu kesho tena please usiquit ah nikamwambia ah, nikafikiria nikasema ah sawa kesho ikafika nikaichapa kidogo siku moja ikakuwa mbili, tatu, nne. wiki mbili, tatu, nne. mwaka ikaisha nikichapa CNA kidogo nimefanya certificate nikakuwa medtech mi huyo kupeana madawa na kupeana masliding scale sijui maaki checks na manini e, nini karibu ni kuwe nas but najua hii kitu sipendi but kidogo miaka nne imepita siku moja mze by the time niliacha jobiasne nilikuwa nishaacha shule nikaingia kujaribu kufanya kufanyaai ikanilemea nikalemewa nilishindwa yan juu ya ati ndio bana naweza naezaai kawe na we ni miang na umekaa ms ama uko kenya ama uko wapi usifanye kitu sababu unataka do fanya kitu sababu unataka kumake impact na unataka kuifanya juu utakuwa fulfilled utarudi home ukisema nimedukenye nadu in other words dont die dont kill your dream because of building someone else's dream make sure kama umekaa hapa na unataka kuwa doki be that doctor kama unataka kuwa in business kuwa businessman so by the time nimeshikanisha ninahitaji kuanza mabiashara zangu miaka sita imepita nikakuit hiyo job nikajaribu biashara ya cleaning wapi ikakataa tuli do cleaning cleaning tukavunja sijui fireplace ya, ya wenyewe it e, na cost k500 biashara ilikufia hapo nikajaribu biashara za gari nikauza gari ka kumi carolina ati nimeuza gari kumi dealership ndio mimi huyo mafai na manini eh, so ndio hivyo nikaanza kugrow nikaanza kujua biashara sandio mpaka wa leo nimekuwa mwanabiashara halisi na bado kuna ma mi hapa na pale so ikakuwa learning trend but anyway turudi hizo siku bado bado stori ni nyingi stori ni nyingi so nimefanya cna eh, eh, nika nikauza magari nikaacha nikauza magari nifanyali nika nikanunua kii nikaanza cleaning, eh, transport business. Ah, manzee vitu zinakam zina zikibackfire juu sstem ya huku yani different sika kenya unamka asubuhi unasema unasemanabae ah, masri hapa masri unabae unatengeneza pesa aje na masri hapa lazima ufanye process fulani mutaratara fulani ka bisna yako itaanguka juu ya kukosa customers. inaweza anguka juu ya kukosa kufuata rules so basically hapa ni kutriki but anyway, i hope hapo tumefika ni place poor. but the next segment the next episode itakuwa moto moto zaidi kwa hivyo jamani msubscribe na mkiweza kuhit hiyo notification button yako kakengele kahit ndio mpate message saa ile video mpya imetokezea make sure pia mcomment na mkuwe tu na mimi but nashukuru for watching and keep on keep on keep on sharing chapa share sukumia hii video mabeshte wako wajue story tu waone chronicles na very soon nitaanza kunvye wase wengine eh, so haitakuaga mimi tu peke yangu very soon nitalete wazito hapa na wa warembo wa wakama watuambie stories zao na you know watuambie venye wamegrow huku na venye kulienda kukawa na pia time nitamchapia stori home hapa na pale kidogo so shukran na nimetoka